Welcome. Karibu sana. Aleki hapa na natumai uko poa. Na hii ni mbichi na imeiva. Na hii ni ingine moto sana. Na kama wewe ni msee chachiko, hata kama wewe si msee chachiko, kemba hii ni yako, au sio? Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kutoka kwenye mlima wa Sinai. Neno linasema hivi: katika mwezi wa 3 baada ya Waisraeli kutoka nchini Misri, siku ile ile wakafika katika nyika ya Sinai. Waliondoka Refidimu wakafika katika nyika ya Sinai na kupiga kambi nyikani. Waisraeli walipiga kambi huko mbele ya mlima. Kisha Musa akapanda mlimani kwa Mungu wa kweli, naye Yehova akamwita kutoka mlimani akamwambia, hivi ndivyo utakavyoiambia nyumba ya Yakobo na kuwaambia Waisraeli, mmejionea wenyewe mambo niliyowatendea Wamisri, ili niwabebe juu ya mabawa ya tai na kuwaleta kwangu. Sasa ikiwa mtaitii kabisa sauti yangu na kushika agano langu, hakika mtakuwa mali yangu ya pekee kati ya mataifa yote, kwa maana dunia yote ni mali yangu. Mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia Waisraeli. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Exodus ambacho ni kitabu cha Kutoka kiliandikwa na Musa akiwa nyikani. Exodus chapter 19 verse 1 to 6. Na ningependa bila kupoteza wakati tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi. Kumsifu Mungu kwa sababu ya wokovu. Neno lasema hivi: wanalilia msaada, lakini hakuna mtu wa kuwaokoa. Hata wanamlilia Yehova, lakini yeye hawajibu. Nitawaponda wawe laini kama mavumbi katika upepo, nitawatupa nje kama matope barabarani. Utaniokoa kutoka kwa watu wanaotafuta makosa, utaniweka kuwa kiongozi wa mataifa. Watu ambao siwajui watanitumikia. Watanitii watakaposikia fununu tu. Wageni watakuja wakijikunyata mbele zangu. Wageni watakosa ujasiri, watakuja wakitetemeka kutoka katika ngome zao. Yehova yuko hai, mwamba wangu na asifiwe, Mungu wa wokovu wangu na akwezwe. Mungu wa kweli unilipizia kisasi, uyatiisha mataifa chini yangu. Yeye uniokoa kutoka kwa maadui wangu wenye hasira, uniinua juu ya wale wanaonishambulia, uniokoa kutoka kwa mtu mkatili. Ndiyo sababu nitakutukuza wewe miongoni mwa mataifa, Yehova, nami nitaliimbia sifa jina lako. Yeye hutenda matendo makuu ya wokovu. Kwa ajili ya ufalme wake umtendea mti wa mafuta wake kwa upendo mshikamanifu, kwa Daudi na kwa uzao wake milele. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Psalms ambacho ni kitabu cha Zaburi kiliandikwa na Daudi na wengine. Psalms chapter 18 verse 41 to 50. Uncompromised.
and undiluted word of God. Tukutane Galilaya. Haleluya! Hii bado ni neno la Mungu. Tunazidi kuwasha taa zaidi na zaidi, maana ili neno la Mungu ni nuru kamili ya ulimwengu huu, na katika haya maisha ni safari ya kupiga shangwe tele na kutukuza. It can never be otherwise. God bless you guys, na tuzidi kuishi katika hii nuru siku zote, maana sisi ni wale wana wa nuru, nasi ndio tupo kumtumikia Mwenyezi Mungu kikamilifu kila wakati bila usumbufu wowote, na bila shaka tupate nuru au sio, na tuyafurahie haya maisha siku zote vile inafaa. Kwa hivyo tujibame, tujinice na tujiachie kwake Mwenyezi Mungu, maana kwake Mungu ndiko tuliko salama siku zote za maisha yetu. Thank you so much. God bless you and be God.